Kwa mara nyingine tena masaibu yanayoikumba mamlaka ya KEMSA yaliibuka hii leo, ikiwa ni kwenye kikao cha kamati ya afya katika bunge la seneti. Mkaguzi wa mahesabu ya serikali Nancy Gadungu ana jukumu la kutoa taarifa ya kwanza katika kipindi cha wiki mbili zijazo kuhusu iwapo KEMSA ilifuata sheria katika ununuzi wa vifaa vya kukabiliana na COVID-19. Kwenye kikao hicho, maseneta kadhaa wakiwemo Ledama Olekina na Fredo Uta wa Kisumu walifutilia mbali ombi la Kadungu la muda zaidi ili kutoa taarifa ya kina kuhusu swala hilo. Maseneta wakisema wanachotarajia mwanzoni ni taarifa ya kwanza kabla ya ofisi hiyo kuendelea na ukaguzi wake ili kupata maelezo ya kina. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Seneta Michael Mbito, alitangaza kuwa ripoti ya awali sharti iwe tayari kufikia tarehe 30 mwezi huu wa Septemba. Mapema mwezi huu, Wizara ya Afya ilijiondolea lawama ikisema KEMSA ilipitisha bajeti ya milioni 758 iliyopangiwa katika ununuzi wa vifaa hivyo. Badala yake, vifaa vilinunuliwa kwa bei ya juu zaidi. We are dealing with is operational losses because of the price drop, not a question of commodities that don't exist or air that was delivered at KEMSA. I've only given them concurrence on the 758 million, and I also raised the concern that has been raised by my colleague that the communications going to the Treasury must go through the accounting officer of the Ministry of Health, which in this case had been bypassed. Tuhuma za ufisadi katika KEMSA inahusisha shilingi bilioni 7.6, jambo ambalo lilisababisha afisa mkuu mtendaji Jona Manjari kusitishwa kazi kwa muda, ukaguzi wa mahesabu na uchunguzi ukiendelea. Elfos Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.